Sometimes the hardest stories are the ones we never get to see. And today, we share a journey of a mother who has spent years trying to reach her kids after her ex-husband remarried a well-known gospel artist. Since then, the kids were taken to America and she's faced painful barriers, limited access to them, unexpected arrests, and even losing her property through her ex-husband's decisions. All this has left her battling depression and struggling to understand how her life ended up here. This is her full story. Huyu famous artist mwenye akona familia yako sahihi, akona bwana yako na watoto, alikuwa in the picture. Hizi shamba zikiuzwa. Alikuwa in the picture. Nilikuwa namuona. So alikuwa rafiki wa in-laws wako? In-laws. Naitwa Catherine Waboi Bogwa. Bogwa ni msasi wangu, ni baba msasi. Hii ni area ya Juja. Najua story ni refu, ni refu kidogo, lakini naweza taka kujua kwa sababu inahusisha mtu ambaye alikuwa mume wako na ndiye baba ya watoto wako. Pengine unaweza tuambia mlipatana wapi, mlipatana aje, mliishi kwa muda gani? Tupatie hiyo story sasa tusikize. Tumetoka kwa kijiji kimoja, kutoka kwetu kwenda kwao ni kama just 5 minutes walk. Kwa hivyo tumejuana kutoka tukiwa wadogo, tuko shule pamoja. Hata kama alikuwa mbele yangu, bado nilikuwa nawajua hata familia yao. Kanisa, tulikuwa naenda kanisa moja. So ni mtu ninajua vizuri, tulitoka pamoja, tulifanya harusi kwa hiyo kanisa kwa the village. Kwa hivyo mlipatana kijijini. Maisha ya ukiakudate ilikuwa aje hizo enzi? Siku hiyo dating si kama ya siku hizi. Hapana. Sasa tuko youth pamoja, so ni kama tukupaga harusi. Ndio msiingie kwa dhambi. Tulianzana hivyo. Sasa si kama hii ya siku hizi iko na maneno mengi, engagement nini. Sasa siku zetu ilikuwa tu pre-wedding ya kusaidia harusi. Okay ma'am, ndoa yenu ilikuwa ya aina gani na ni wapi ilianza kukuja ikaanza kukua na misukosuko? Tulioana in 1994. Na tulikuwa na ndoa ya kawaida. Not any issues, unaweza sema ati ni issue mnapigania ni ile umeweka hii hapa badala ya hapa. That's all. Hatukuwa na shida. It was naweza sema ilikuwa ndoa poa. Kwangu nikiona nilikuwa naona ni kama nilifika. Na wewe ulikuwa unafanya nini ndo usupport ndoa yako mama? Nilikuwa nimeajiriwa na Barclays Bank, nilikuwa nafanya kazi kwa Barclays Bank. Kutoka 1990. So hata 94 bado nilikuwa naendelea na kazi. Kwa hivyo ni vizuri tukisema by the time hata unaamua kuolewa ulikuwa msichana ambaye alikuwa amejiestablish. Ulikuwa na kitu yako, ulikuwa na mali yako. Nilikuwa established kwa kazi, lakini nilianza sasa, unajua ukiingia wakati huo mshahara iko chini, lakini kuna mahali inafika. Sasa unaanza kuchukua vitu kidogo kidogo. So mingi nilichukua kama niko married. The properties nilinunua kama niko married. Sawa. Watoto mtapata lini mama? Watoto tulipata almost immediately. The first born ni 1995, second born 1997. Wewe ukiangalia ndoa yako kama mtu mwenye alikuwa ndani, umesema ilikuwa ndoa nzuri sana. Investment mlianza kufanya lini na mlikuwa mnafanya kwa njia gani? Mlikuwa mnaandika majina ya kina nani? Okay, investment wacha niseme ni mimi nilikuwa nafanya juu ni mimi nilikuwa na hizo facilities kwa bank. Kwanza kulikuwa na loans tofauti, unaanzia na loan kidogo, unanunua vitu za nyumba. Mimi ni mama, kitu nitafikiria za kwanza ni jiko, ni fridge, wall unit vizuri. Siku hizo kulikuwa na wall units, ilikuwa hiyo enzi ungetumia hizo. Siku hizi manyumba
siko na inbuilt. So hakuna kununua kutoka nje, unaipata kwa nyumba. Sasa hiyo ndio nilianzia kupamba nyumba kama mama. Halafu sasa kuendelea naweza qualify, naweza nunua shamba. Process ile unaanzia tafuta shamba. Mnasikishana na buyer na the seller mwenye anakuhusia. So unakuja kwa bank, unamwambia nimepata shamba iko mahali fulani, ina cost hii pesa, mwenyewe amekubali kunihusia. Sasa nayo bank inachukua jukumu kutoka hapo, wanachukua ofisa wao mmoja aende mpaka kwa hiyo shamba unataka kununua. So anaona, ana verify kama iko mahali mzuri, haiko kichakani. Hivyo lazima iwe ina developed place, not really developed, but a place. Yeah. Sasa akiconfirm hizo vitu, sasa anaandikia bank, inaandikia mwenye of course kuna agreement yangu na mwenye shamba. Naleta kwa bank, nayo bank inaandika a letter of undertaking. Namwambia tutafanya hivi, bank ndio italipa hiyo pesa. Halafu ikue mimi nitakuwa nikilipa the bank. So inapatia nani hiyo na mwenye shamba ndio searches nini sifanywe, na mbabia kila kitu ikiwa sawa, sisi tutaweka pesa kwako. Kutoka hapo sasa anafanya, lazima ajaze hizo transfers. So unajua mtu hawezi kubali kutransfer kama hajaona pesa. That's where the bank comes in. Kwanza inapeana barua, ndio ina promise, ndio inalipa. Ndio tukifanya hizi process zote simalizike mpaka baya seller ame sign transfers. Naleta kwa bank, kila kitu ikiwa sawa, anawekewa pesa. Unapata shamba. Napata shamba lakini iko kwa jina ya bank. Okay ma'am, hii time yenyewe unangangana kuinvest, bwana yako anafanya the same? Hapana, hakuwa anafanya. Hakuwa kazi. Alikuwa kazi. Lakini mimi ndio nilikuwa nanunua nikitumia facilities za bank. So ninaandika, mara ya kwanza nikaandika jina yangu, nikaona ameleta shida. Sasa ile anasema kwa nini sasa na tuko doa na kwa nini unaandika jina yako peke yako? Mimi sikuwa naona shida, sikuwa najua naweza nigeuka in any way. Hapana. Tena alikuwa mtu wa kanisa, alikuwa chairman wa vikundi mbalimbali ya kanisa moja, a whole district, a respected person. Mimi sikuwa ninaona shida. Labda sijui kama ulikuwa tu in love. Sasa nikamwandika jina, naandika tukiwa joint. So hata hii ya nyumba uliandika, ilifikiaje ukaanza kuandika jina yake? Niliandika, sasa hiyo ndio sasa niliandika majina yetu mawili. Sasa ikawa hivyo, sasa nyumba is jointly owned. But it was bought by one person. It was bought by one person. By this time tukisikiza hii story tunaona mpaka ndo uandike mwanaume kwa title deed, inamaanisha mko in a very good state of marriage, mko in love, unaona ni promising, unaona huyu ni mtu wangu wa kuzikana, si ndio? Sasa misukosuko ilianza wapi kulianza kuwa na shida? Alienda ng'ambo 2001. So hata hatukuwa tumekaa miaka mingi kwa doa, na akienda tulikuwa tunaishi kwa hiyo nyumba. So aliacha kama nalipa hiyo loan ya hiyo nyumba, naendelea kuilipa. Hakukuwa na issue, nilimsupport akienda. Kama tunalipa, tulikuwa tunaandika cheki iende kwa embassy, mimi naifanya kwa kasini, siniko nini na facilitate hiyo, tunaandika check anaenda kwa embassy. Nilimsupport kila kitu. Saa hiyo alikuwa anaenda kutafuta makoti heavy, ndio mtu akienda wakati wa winter hataenda kupata shida saidio. I supported him in every way. Yeah. Mpaka saa ile nilitoka kasini, we agreed nitoke niende.
lakini unfortunately sikupata visa. I was denied. So nimetoka kazi, nimekaa nje, sija manage kwenda. So I think that affected me a bit. And after some time nikawa depressed. And aka agree pamoja na wazazi wangu. Wazazi wangu walikuwa wamesema my sister ule alikuwa amenifuata, but she rested, akuje tukae na yeye, niache kukaa peke yangu. Nafikiri wakaona hapana, wakasema huyo ni mdogo, acha tuache sister ya mzee aende. The sister in law sasa ndiye alikuja. So that's where troubles started. Mom, just to be clear, na ndo audience wenye wanatazama wa watch, wewe uliresign kazi yako ya bank ndio uende majuu na bwana yako. Na ndo bwana yako aende America, wewe ndo ulimsupport visa, ticketing, kila kitu wewe ndo ulifacilitate. But wewe ukakosa visa, ikabidi ubaki Kenya, and that's why you got depressed. And so now the sister-in-law had to come akae na wewe. So before the trouble starts, maybe a question, unakaa na watoto wako hii time yote? Wako primary school. The girl was 6 years, the boy was 4 years old. Yeah, they were small, they were in primary, lower primary. So now the trouble started. Sasa tukakuja tukakaa na yeye, tukakaa na sister yake sasa. Of course intentions za mtu wesi jua immediately. Juu hatujawahi kuwa na trouble yoyote na yeye. Tukiwa kwa doa, hata nikienda kwao tulikuwa tunaongea sawa. Juu saa zingine alikuwa Nairobi, anakuwa anafanya Nairobi, anafanya kazi ya kushona nguo. Alafu unampata saa zingine ako kwa village. Hiyo ndio ilikuwa maisha yake, ako huku. Sasa ile juu saa ile nilikuwa nafanya harusi, alikuwa Nairobi, anakuwa fanyia kazi. Lakini wakati huo saa ile alikuja kwangu, alitoka village, alikuwa anashonea huko. Na akakuja tukaanza kukaa anashonea kwa nyumba nini. Lakini sasa tukikaa ndio sasa akaanza kuonyesha signs. Wasasi wangu wakikuja kutembea, si of course watakuja kuniona niko kwa nyumba yangu. Walijua nilikuwa kwa hali isiyo mzuri. Si wakikuja na vitu, wakikuja na chakula. Kijijini unajua watu wakikuja kutembea, hata kama ni masukuma, hata beba cabbages nini, viazi. Akikuja hawezi pika, hawezi, zinatupwa kwa dustbin. Na saa ile sasa amekasirika, ndio unasikia akisema wasasi wangu walikuwa nataka sister yangu akuje, si yeye walikuwa nataka. Sasa anaona kama kulikuwa na ubaguzi. So hapo ndio nililia she was bitter. Sasa tulikuwa tunakaa tunaongea, labda mzee anapiga asubuhi, tunaongea vizuri kwa muda mrefu, anaongea na watoto, lakini jioni akipiga ni mtu tofauti. So mchana hujui ameambiwa nini na sister yake. Sasa hata akiwa ameenda, tulikuwa tumejaribu tujia niende, passport ina disappear, siko kwa drawer yangu, lakini saida tunaitaka, it's not there. In fact finally saida alitoka, ndio nilisipata kwa room nyingine, alikuwa amesificha kwa manguo. So sister-in-law wako ndo alikuwa anakufichia passport zako usiende? Hiyo sasa mafurugano ilianzia hapo. Ikaenda kwa muda gani? Sasa kutoka hapo mpaka ndoa ikaisha. Hakukuwa na kitu tena kizuri. Na sasa hapo ndio mambo ya shaba ilitokea. Si documents zote siko hapo. Akaanza kusema tunasubua brother yake. We are misusing pesa ya brother yake. Hata watoto wakiitisha kitu, anataka kitabu, anataka anunuliwe colors, anataka anunuliwe nini, anasema ni za nini, hizo ni kutumia pesa ya baba ya brother yake vibaya. So ikaenda mpaka my ex stopped sending me money.
kupitia kwa simu yangu, kaanza kupitishia kwa sister yake. So sijui ni nini waliabiana. So pesa ikaanza kupitia kwa sister yake. Kama ni school fees anatuma, inapitia kwake. Kila kitu, ukitaka chakula, pesa inapitia kwa sister yake. Sasa ikafika mahali, after some time, sikumbuki kulikuwa lini alitoka. No, mambo ya shamba ilianzia hapo. So all the documents are there. Anaona tunatumia pesa vibaya. I think that time nilikuwa chini, hata demoralized, nothing. Ndio walianza kuuza hiyo shamba. Na mimi sijui, siku hizo hata mwenye kuuza unajua anakula kitu. So akiambiwa iuswe ina nini. So yeye alikuwa na ongea na sister yake wakiwa na huko. So process ikaanza ya kuuza. So sijui nilikuwa nafanyiwa nini, naambiwa sign na sign. Mpaka yote ikaisha. Na tukienda na huko kukutana na mwenye alikuwa anauza, na nafikiri after some time alipata accident na akakufa. Huyu msichana ni yako, ni mama, alikuwa mama kama mimi, alikuwa rafiki ya my sister in law. So hiyo shamba yote ikauzwa, kukabaki 2 plots kwa eka moja. Akajiandika moja Sister in law mzee, akajiandika moja, hiyo ingine ikaachwa. Akasema hiyo ni yangu, lakini hakutoa title. Sasa after some time ndio nikaona hata hiyo wanafuata. Sasa hiyo tumeachana hata na sister yake, ndio nikaiuza. Mom, ndo tuelewe, umesema yenye sister in law na ex husband wako wanapanga kuuza ile plot yenye mmejenga boma, na ni yenye wewe ulikuwa umenunua na pesa yako, lakini ukafanya kuandika majina zenyu nyinyi wote wawili. Huyu famous artist mwenye ako na familia yako saiju, ako na bwana yako na watoto, kama if we may put it that way, alikuwa in the picture hizi shamba zikiuzwa? Alikuwa in the picture. Nilikuwa namuona. So alikuwa rafiki wa in-laws wako? In-laws. Hebu tuchoree picha siku yenye umejua process ya shamba imeuzwa kabisa. Ulikuja kuambiwa toka ama nini iliendelea? Hiyo shamba ilikuwa kando. Si kuna pesa ilikuwa imebaki ya kulipa nyumba, ya kumaliza loan ya nyumba. Sasa alikuwa amesema ataimalizia. Si unaona we were in good talking terms. Alikuwa amesema ataimalizia. In fact after unajua uko down, lakini nilipo stabilize, hata akaniambia nirudi college, nirudi shule sasa, nifanye course, ndio nisikae home, niwe nikienda na nisome. Na tukaenda hii si nibs ya huku, kuna college ilikuwa cooperative, na nika register, tukalipa ile pesa ya kwanza. Sasa ile tulitafuta hiyo receipt ndio niende sasa nianze classes, the receipt disappeared. Sasa hapa unajua, sijui usiku anafikiria my sister in law anafanya hiyo mambo. Sasa mzee akipiga si anaona niko careless. Sasa ananitusi, anaweza ongea saa mzima ananitusi. All those documents hizo zilikuwa sina disappear, nilisipata sote pamoja. Zimefichwa kwa kabati tofauti, kwa room tofauti. So wewe you can confidently say that sister in law wako ndo alikuwa anakufanyia hizi vitu? Ndiye alikuwa anafanya hizo vitu sote. Unajua tuko na yeye kwa nyumba. So kila kitu atahitaji, she can access it. Na sasa vitu zili get worse. Why? Sasa mambo ya shamba, unajua sasa nimeachiria, si hata sijui ile moja waliacha hawajatoa title. So nilijua baadaye saa ile ametoka, mambo imeharibika kabisa. Na sasa watoto, shida ya watoto ikaanzia hapo. Wakaanza ni kama manipulate. My daughter is a bit special, not so much, but you can easily influence her mind, easily. Na
hapo ndio walianza kuambia hapana, tokeni huku, endeni mkakae na shosho wenu, ndio anawapenda nini. So my daughter akachukuliwa hivyo, na akaanza sasa kuona aunti yake ndio mzuri. Watoto walikuwa natoka shule, wakitoka shule walikuwa boarding, walikuwa wameenda boarding wakiwa primary class 6 hapo. Wakikuja hawataki kulala kwa kitanda yao, wanataka tulale pamoja. Sasa hao we were that close, halafu waanze kusema wanataka kwenda kwa shosho yao, na hawajawahi sema wanataka kwenda kukaa huko. Na sikuwa nimewaonyesha shosho yao ni mbaya ama nini. In fact every month nilikuwa nawapeleka nyumbani. Shule ikifungwa tunakaa huko a whole weekend, halafu tunarudi. Sasa zingine na waacha na wako huko wanakaa na wao. Sasa mimi sikuwa nimeshawahi waambia kitu baya kuwahusu, singewapeleka kama nilikuwa nawaona ni wabaya, lakini sijui aliambiwa nini. So yeye akifunga shule ana prefer kwenda, walipoingia secondary sasa hapo ndio walimanage kuwatoa kabisa. Sasa unajua ameenda boarding, akikuja wanampeleka huko nyumbani. Naenda shule nakuta ashachukuliwa msichana, anaenda nyumbani. Nikienda kumwambia napigia mzee, mimi nimekuta msichana ashachukuliwa, amepelekwa nyumbani. Julikuwa kuna cousins walikuwa huko college. Ilikuwa ni shule hizi ziko za ada church. So kuna pande ya college, kuna pande ya secondary school. So wenye walikuwa college ni cousins, kuna cousins walikuwa huko. Wanaenda na yeye nyumbani. So kuna wakati nilienda kumchukua, juu niliongea na baba yake, nimeenda kwa shule mmechukua mtoto. Kaniambia ni sawa, wewe rudi, panga uende umchukue akuje mkae na yeye. Nikienda huko anaambiwa ajifiche. So anaingia kwa rumu na kasini mmoja, yule alikuwa huko college, wanajifugia. So mama yake yako huko, kuna brothers zake, kuna nini huko, wanakaa huko, ni a homestead. Lakini anaambiwa ajifiche. So unaona saa hiyo alikuwa manipulated kabisa. So unaweza sema watoto wako walikuwa manipulated mpaka wakati turn against wakati wa secondary ndio walianza kuwafuta sasa, ndio waondoe kwangu. Sio ile wa kuchukua na force ndi kutumia akili sawa, lakini kijana aliresist kwa muda mrefu sana. Hata finally alipoenda form 3 form 4 ndio ilikuwa sasa ile nini yao ya mwisho, ndio wawatoe kabisa wawapeleke pande yao. Na Amerika watoto wako wataenda aje na wataenda lini, na wewe ulijua? Sasa si unaona sasa wametoka, wamefutwa, wameenda na wanathreateniwa of course. Kama hawaendi yeye hata wape chakula na hata wasomesha if they don't go to the village. So wakakaa, lakini kijana alikuwa anajificha, anaenda kwa my parents, walikuwa marafiki sana na wao. Yeye anaenda na wasalimia, anawaambia ukweli nimejificha nikakuja kuwasalimia. Alafu he would also try to come to where I was many times. Hata ni wazazi wangu walikuwa wananiambia kijana amechukuliwa kwa stage ya Kimende, alikuwa anakuja kukutafuta. So you see that attachment was still there. Wakamaliza form 4 na kijana akaingia St. Paul's University Limuru. Sasa kutoka hapo sikujua siku ile walienda liwafailia hizo makaratasi. Maybe he had started kitambo ndio siwe sime machua wakati huo wakienda. So mimi nilijua wakiwa ng'ambo. Na wakati ule sasa aliniambia already ako na wao wako huko. Nikamwambia nipe niongee na wao. Akasema wanasoma, hataki wawe disturbed. So sitaongea na wao. Wazazi wangu wanamwambia panga utupigie simu na ulete hawa watoto tuongee na wao tujue wako aje. Anawaambia Sunday tukitoka kanisa
nitapiga simu muongee na wao. Hapigi, wakimpigia hachukui. Tu akaona hatakagi wa mtu waongeleshe. Akaulisia mpaka huko kwa wakasema hawana numbers. Hawapewi, hawaruhusiwi kuongea na wao one on one. Mam, sisi tunajua ama mwenye anatazama na mimi, mtoto wakati anapelekwa mahali kama ng'ambo, kunahitajika pengine birth certificates, na jua birth certificates zinaonyesha mama yuko. Kwani kwa embassy hawakuulizwa kama mama amepeana consent ya watoto wake wabebwe? Sasa sijui in Kenya hata saa hii ukitaka birth certificate utapata. So hata kama niko na original ama original hasikuachwa kwa nyumba. Unajua sasa wakienda form 1 they were required. So hapo ndio original silitoka kwa mikono yangu. So they still had them. They had the birth certificates. Bila your consent. Mi hiyo siwezi sema waliedaje, hata sijui alifile makaratasi yao kwa njia gani, mi sijui. Sikuambiwa. Sasa watoto wako walimekaa America for how many years ndo na mjaiongea, hujaiwaona? Kutoka 2015 2016 hapo. Sijawahi ongea na wao juu mi nilikuwa nampigia namuuliza watoto wako aje, can I talk to them? Anasema hapana, hataki watoto wawe disturbed, wako shule wacha wasome. Na wakati huu nimeongea ndio realize, ndio nimejua hakupeleka huyo kijana university. Saa hii anafanya kazi lakini hakumrudisha university. Lakini watoto wa huyu nasikia wanasoma, wako university. Kuna msichana ama ni kijana sijui ni mgani ako wa private university anasoma. Huyo anamsomesha. Okay ma'am, pengine before juu tukisema msichana wa huyu mwenye anatazama anaweza kosa kuelewa ni msichana wa nani. Kuna huyu famous gospel artist mwenye unasema sasa ndo anaishi na bwana wako na watoto wako. Kwa akili zako ukiangalia, unaona walianzana lini, walianzana aje, na mlikuwa mmedivorce pengine maybe waka move on na wewe uko na shida yeye kukua kwa hiyo boma? Walianzana kitambo. Sasa ile alienda ng'ambo, hata akirudi alikuwa anakuja na lakini sasa anasema ni rafiki. Na mimi ile sasa kwa mafikirio yangu sikuwa nafikiria kitu. By the way siku hizi ndio hata narudishiaga mafikirio nyuma, naona vile walikuwa wamenibeba. Hata wakiongea walikuwa nasema huyu anajifanyanga mjinga sasa na Kikuyu haka ketu haka kalimu. But I didn't know what they were talking about. So na saa hiyo unaona tumefurugana juu ya sister in law, hakuwa analala. Anakuja juu ya watoto. Saa hiyo walikuwa kwangu ndio walikuwa malizia primary school. So anakuja juu ya watoto. Alafu anaenda jioni analala kwingine, nafikiria anaenda hoteli juu kwangu hawezi lala. Anakuja asubuhi na manguo. So nafikiria alilala hoteli lakini amekuja na manguo zake. Nafua juu ni mimi nafulia hata sa watoto hivyo. So nilimjua kitambo kama rafiki ya familia. Lakini sasa juu maneno imetokea kwa public, ndio hata watu wale wa hiyo lilia walikuwa wananiambia huyo tulimuona 2010 wakati bwana yako alirudi mara ya kwanza Kenya. Supermarket wameshikana, amemwekelea mkono huku kwa mabega akinunuliwa akifanyiwa shopping. So mimi nasema mambo ya 2014 lakini walikuwa wameanzana before. Watu sasa wameanza kuongea hiyo maneno wakinipigia simu. Abia hiyo najua unasema ukweli. Juu wao hawakuwa nafikiria juu ya mzee, walikuwa nafikiria juu ya huyu. Si huyu ni ule muibaji. Na huyu si alikuwa na bwana mwingine. So huyu ako na yeye ni nani? Lazima awe ni bwana ya mtu mwingine. Ya mama mwingine. So juu nimeongea sasa watu wameanza kufunguka. So mama umesema huyu gospel artist alikuanga family friend, hata aliwahi kuja kwako? Akiwa na bwana yangu. Nasema ni rafiki
nikiwa na shida naweza turn to her, anaweza nisaidia. Okay. Na ulikuja kurealize lini kabisa hapa sasa hii si urafiki? Yeye mwenyewe ni yeye mwenyewe aliniambia anataka kulimari. Anataka kulimari, na kwanza hata sikujua ni yeye anaolewa. Nilijua through wazazi. Hata wamekuja nyumbani huko, kuna watu wao kusema wamekuja kujua boma. So hata hapo ndipo aliniambia alifile for divorce. Na wewe ulikuwa umetumia hizo divorce papers? Saa hiyo ndio aliniambia mambo ya divorce, sikujua. So akikuja kuwa alikuwa amefile. I did not sign it, so sijui. Hata wale hujawahi sign the divorce papers? No, I was not served with any of divorce. Lakini hiyo sio nafuatilia. Mi haja yangu ni watoto. Wako kwa condition gani? Kwa nini hawaruhusiwi kuongea na mtu? Kwa nini haruhusu niongee na wao? Watu na huko wakijaribu, wale wanajuana, kuna watu wengi sana from our village walienda na huko, kuna relatives wao. By the way, at that time my aunt alikuwa anakaa huko, alikuwa amepata green card, na walikuwa naongea na yeye, na ndiye alikuwa ananiambia. Wako state gani? Wako New Jersey. So hii wakati mwenye bwana ex-husband wako alikwambia nataka kurimari, wewe hukujua naoa huyu female gospel artist? Ulijua through wazazi? Ni wazazi nilijua, wakiniambia hata wamekuja kuona kwao, wamekuja nyumbani. Wewe ulisikiaje kuongea ukweli kwa roho yako? Ulisikiaje ukiona huyu ni mtu mwenye alikuwa anakuja kwako, wanapiga story, ni rafiki wa in-laws, wewe unamwona ni mtu ameokoka, ni mtu mwenye ni muimbaji, ulikuwa pengine unajua kwa na familia nyingine, ulisikiaje? Of course the kitu ya kwanza ni uchungu. Unajua ni mtu, unajua ni mtu umeambiwa ni rafiki. So unasikia wamekustamp. Kama ingekuwa mtu mwingine labda singeichukulia hivyo. Not that nilikuwa na haja na yeye, tulikuwa tumeachana kwa muda mrefu. Na ile mateso amenipitisha through mpaka kuniweka kwa jela of that house. So sikuwa na haja na anything na yeye, lakini uchungu ni juu ni mtu najua. Sawa. Najua tuko karibu kukuja hapo mahali sasa unataka kupatiwa access ya watoto wako jujui mahali wameenda. But there is a very important point mention that huyu bwanako aliwahi hata kuweka kwa jela juu ya nyumba yako. What was the situation and what was happening? Sasa hii ni wakati watoto wako secondary school na wameanza kufutwa waende nyumbani. Na sasa kijana akakuja siku moja. Siku ya kufungua shule ilikuwa imepita, a week was gone. So anakuja kama Thursday ya hii wiki ingine. Sasa akanipata. Nafikiri hata tulipatana kwa njia. Akaniambia amekujia uniform. Uniform gani na ulibeba? Juu alibeba ndio akitoka huko ni kwenda tu kwa shule, alikuwa Kijabi High School. Mimi nikamwambia sitakufungulia kwa nyumba mpaka nijue kwa nini hauko kwa shule. Walikuwa wamekuweka kwa nyumba, wiki imeisha, hii ni wiki ingine, unafaa kuwa kwa shule. Sasa ni uniform gani hiyo? Ati ni shati. Shati inaweza fanya mtoto asirudi shule. Si hata wangenunua ingine. Waende walipe huko apewe shati ingine. Wanamweka kwa nyumba karibu wiki mbili. So nikakataa kufungua kwa nyumba. Nataka kujua ni nini inaendelea. Na uende uambie huyu amekwambia ukuje huku akurudishe kwa shule. Mungeambia baba yenu awanunulie uniform kama huku ana uniform. Sio kukuweka kwa nyumba karibu wiki mbili. So akarudi kwa aunti yake, alikuwa sasa akitoka kwangu, aliweka duka hapo kwa shopping center. Akarudi kwake akamwambia nimekataa kumfungulia, nimekataa kumpatia uniform.
Sasa aunti yake akaenda kwa chief kuniripoti. Sasa nikaitwa kwa chief. Si nikaenda kwa chief. Sasa tukiongea hapo nikaelezea ni nini imeendelea. Na ninashindwa kwa nini. Wiki mbili mimi ni msasi. Siwezi kuwa ati mnakuwa mkifanya watoto vile mnataka alafu mnafikiria mtarudi kwangu ni you control me. Mtoto mumeweka kwa nyumba alafu mkuja niwapatie shati. Si mtaripoti kwa baba yao ni mimi nificha nguo zake. So ndio niliresist, ndio nijue ukweli ni nini kinaendelea. So chief akakuja kwa nyumba ndio mtoto atoe nguo. Chief akakuja na alikuwa madam na akakuja na madam mwingine. Halafu mimi nikakuja na my friend, tulikuwa tumeenda na yeye kwa chief. Si akakuja nyumbani, niko na kifunguo, nikafungua. Chief akasema kijana apewe nguo zake, aruhusiwe achukue nguo. Hiyo maneno yingine ni mingi, inaweza sotiwa baadaye, lakini kwanza kijana atoe manguo. Si nilifungua nyumba, nikafungua gate, nikafungua nyumba, ingia ujitolee nguo. Hivyo ndivyo iliendelea. Kumbe ilikuwa shirt. Sasa shirt moja ingefanya mtoto asiende shule. Si vitabu aliacha, shirt moja. So tukiwa hapo, juu sister yake aliona chief, ni kama alisaidi na mimi. Kwa ile makasiriko ndio alisema, tutakuwa ukisema ulikuwa na nyumba huku, ujue hivyo. So nikajua already kuna mpango ya kuiuza. Na sasa nikaanza kuongea na watu hivi ndio tujue ni nini, how can I save the house. By the way hata tulikuwa tumeongea na my aunt na nikamwambia ni nini iliendelea. By the way kama stima tunakosa pesa ya kulipa stima, my aunt alikuwa ananitumia akiwa US. Tunalipa ni stima nini juu kijana alikuwa anakaa huko. Alitolewa mara ya mwisho na kuambiwa hata someshwa. Hiyo ndio sasa alikubali kutoka. Na ndio sasa nikiongea na my aunt akaniambia niende kwa mashamba huko kwa lads Kiambu tuweke cushion ndio isiuzwe. Lakini watu wengine siwezi utaja mtu akasema that is nothing. Huyo mtu ako na pesa. Na siku ile atakuja hiyo nyumba atauza. Juu kuna anybody can pose kama mimi. Na aseme ni yeye mimi na wause. So hukuweka? So sikuweka caution. Niliweka na hata walikuwa wananiambia nyumba iko na majina mawili mtu mmoja hawezi kuuza. Lakini sasa nikaambiwa I must do more than that. Bado watauza kuna pesa. Na ukweli wa mambo alijaribu kufanya hivyo. So nikasaidiwa tutoe jina yake kwa nyumba. Ndio akikuja kuuza hataweza kuiuza. Ikae hivyo. Si ndio nilichukuliwa nikapelekwa. Akalipa. Alifikiri hata walikuwa peace. Na some CIDs wakanichukua. Nikapelekwa Kiambu. Nikashikwa nikapelekwa police station. Na unajua yeye hakukuja. So anatuma askari lakini hawangejua mimi ndiye nani. Waliwatuma na kijana. Kijana amekuja amevaa kikofia ndio akiwa kwa bali hutamjua. Lakini alinikaribia si lazima angewaonyesha ni mimi. Nikashikwa. So hata hatukusalimiana na kijana. Yeye alikuwa tu akuje ani identify lakini si mlaumu ni kutumiwa. Ni manipulation. So hapo ndio nilishikwa nikapelekwa Kiambu. Hiyo time umeshikwa ulishtakiwa nini? Of course walisema ni fraud. Ati nime change title. Illegally. Na yeye saa ile alijua nimei-change, alikuwa ameenda hapo na mtu wause. Juu nilikuwa nimejuana sasa na watu huko nikiulizia nitafanya nini. Si ndio aliniambia mzee yako alikuwa hapa. Hata walinitupigia simu. Alikuwa hapa na mtu amepose kama mimi. Alikuwa anataka kuuza. Sasa kwenda kuangaliliwa akakuta hata jina yake haiko.
Sasa ndio alifanya niwe arrested. Na finally alimanage kuuza ama haikuuzwa? Haikuuzwa, iko lakini iko kwa jina yake. Tuliendelea na kesi kwa muda mrefu. CIDs wale walikuwa huko, of course kuna mmoja anakuja pande yenu anakura, lakini anawapatia siri. Wanapewa pesa lakini bado alikuwa anani protect kind of, kwa alikuwa anafuatwa. Hata nikienda kwa njia unaona kuna watu nyuma yako, so hujui wameambiwa wafanye nini. Na tukifika kwa CID office, juu nilikuwa natorokea kwa CID office, unasikia wanasalimiana. Alafu anasema tulikuwa tunaangalia huyu mama, tulikuwa tunafikiria anatoroka. So sasa huyo CID moja anawaambia hapana, huyu ni mimi nilikuwa nimemuita. Of course hakuwa ameniita, lakini anakafa. So ananiambia wacha hao waende ukakae, alafu urudi uende. So kesi iliendelea muda mrefu, ikafika mahali hata walituambia simeni hiyo simu kwanza wawatafute, mpaka tukahama kule tulikuwa tunakaa. Juu tulikuwa tunasumbuliwa kila mara, mpaka saa zingine tunaona tumetoka kwa nyumba tukiwa bali na tunaona nyumba mahali iko, tunaona askari wako na mabunduki wameingia, na tumeacha dota yake kwa nyumba akiwa class 4 ama class 5 huko kwa nyumba peke yake akiona TV. So tuliharasiwa mpaka tukahama huko, ndio tulikuja pande hii. Na aliweza aje kuchange? Ulikuwa umemtoa? After some time nikikuja huku nilifujika mguu, na nilipofujika mguu singeweza kwenda kwa kesi. Huku ni mbali, nichukue gari niende Ruiru, niende wapi, ndio niende Nairobi Kiambu Courts. So ilikuwa singeenda. So nilimpigia simu kamwambia nimefujika mguu, mimi siwezi attend ni kesi. Sasa fanya vile unataka kufanya. So wakaendelea na kesi. Unajua hata yeye hakuwa anakuja, alikuja tu siku ya kwanza. Siku hiyo hizo zingine ni wakili wake, na anakuja mara moja, atarudi baada ya miezi 3. Kila mara ni kuhairisha every month. So akiona itafika mahali pale itatupwa nje, sasa hiyo anakuja. So iliendelea hivyo, mwaka ukaisha, ingine ikaisha, hakuna kitu kilikuwa kinaendelea. Sasa wakati nilifujika, nikamwambia sasa fanya vile unataka kufanya. Ndio sasa akatoa kesi. Akasema tutaagree ije. So tulipo either nyumba iwekwe kwa watoto ama iuswe igawanywe, tugawanye. Tukakaa ikiwa ikarudishwa kwanza kwa majina mawili, original 2 names. So tukakaa, nasema iwekwe kwa watoto, nasema hiyo hata ikiwekwa kwa watoto itatolewa tu kwake. Itatolewa kwa watoto hata wa influence. Wakifikisha 18 ataichukua. So tukakaa, tukasema basi iuswe tugawanye. Ikakosa mtu wa kununua kwa muda mrefu sana. Sasa Rwaka is a prime place. Iko Gwango Estate, ni karibu na Rwaka. Lakini ilikosa mtu wa kununua mpaka bei ikashuka chini kabisa. Sasa ikafika mahali kaona tunafuatana na yeye nini. Ndio nikamwambia si unipatie part of the money of that house. Najua it's not worth pesa ile pesa agenipatia ilikuwa kidogo sana. Na nijuu ilikosa mtu wa kuinunua. Lakini nashindwa na tutafuatana na yeye nini mpaka lini. Kamwambia arudishe pesa nusu yake ya ile pesa bei ingetoka, lakini si hiyo bei yake. Nijuu ilikosa mtu wa kununua. Ndio sasa tuachane. Nikamwachia. Na hivyo ndio ukaachana nazo? Ndio nikaachana nazo. Na ile sija ongelelea juu ni attempt on my life. Mpaka nyumba inabomolewa mabati. It's not mabati, ni matofali. Matofali inatolewa, wanaingia ndani. Kwa bahati mzuri sikuwa. Many times wanakuja wanasuguka, unasikia wako nje. Halafu
unapata kioo ya mlango ilikuwa tolewa. Tayari walikuwa wamejaribu kuingia ndani. Sasa mina wanagusa bucket ile ya takataka. Hiyo inafanya niamuke. Mimi naonana gani Mungu at every point alikuwa anatuma anejo asiruhusi nisiuliwe. Hata wakati nikienda nyumbani wakati mmoja kuona watoto, unaona wanawavuta nyumbani, sasa napewa fare ndio niende nikawaone kwa kijiji. Nikawa ambushed. It was towards evening. Ukienda kwetu kuna msitu. Pale gari la kuweka those days. Mabarabara haikuwa mzuri, kwa hivyo hakukuwa na gari. Maduthi saa hiyo hasikuwa sana ati utachukua duthi hapo, na tena ni msituni. I was ambushed, almost late, but they wanted to finish me. Walikuwa wanataka kuniua. Lakini one of them ni kama alifikiria kitu ingine, niliwadanganya niko positive. Lakini akaniambia, akanifuta. Akaniambia kuja, najua hauko positive, lakini kuja. Wakanirudisha kwa barabara. Nafikiri ile duthi walikuwa nayo ndio tu aliita. Ikakuja. Akaniambia kalia hapa, nikakalia duthi. Rudi kule umetoka. Na hata huko ulikuwa naenda usiende. There is danger. Na ni yeye alikuwa ametumwa. Just to be clear, ulikuwa unaenda kwa kina bwana yako? Tumetoka kijiji moja. So nilikuwa nilitoka masaa ya afternoon, masaa ya jioni. Ndio niende juu sikuwa nirudi, nilikuwa nione watoto. Na nilikuwa nimefikiria sasa leo nitalala kwa mama yangu. So sikuenda. Nikaambiwa huyo tu alikuwa ametumwa niaje, aliniambia kuna danger. Na akaniambia mahali nitapata wale wamewatuma. Sasa akaambia huyo mtu wa duthi kama mahali fulani, enda kama umewamulika ndio aone. So kulikuwa na mtu amejifunika kichwa, na kulikuwa na my sister-in-law. So God used the same thugs to save me. So there are attempts on my life. Na saa hiyo nafuatwa na watu, naona hivyo wanakuja nikiingia kwa CID. Mimi sijui alikuwa ameambiwa afanye nini. Juu kesi haijaisha. So if I died, si kesi imeisha na amebaki na nyumba. Well, that's scary, but na hope sahi haufuatwi na hizo death attempts na hizo mashida. Sahi sio sana kama wakati huo, lakini nimeona ni kwa hii place. Ameletwa na mtu alikuwa ametoka huko tulikuwa tumekaa. Labda alijua tuko huku, ndio alikuja kuwaonyesha mahali nakaa. So hiyo ndio inanipatiaga wasiwasi. So in case nitembee mahali nione kama kuna mtu nyuma, huwa na feel. Huwa na feel kama ni mtu wa kawaida ama ametumwa. Huwa na fikiria hiyo. So sahi ma'am, ulitokea kwa mtandao juzi na unataka haki ya kuongea na watoto wako, unataka access ya kuongea na watoto wako. Na unasema as much as bwana wako ananyima watoto wako kuongea na wewe, huyu female gospel artist mwenye ako in the picture pia anachangia kwa kiasi kikubwa kuzuia wewe kuongea na watoto wako. Najua anachangia kiasi kikubwa sana. Juu hata mzee akiapproachiwa na watu wengine, wanasema kama ni watoto wanakataa kuongea na yeye, tupatie hao watoto tutaongea na wao ndio waongee na mama. Anasema hapana, jini mudhoni ndiye anafaa kuongea na wao, ataongea na wao. Sasa si unaona anachangia. Juu kama angekuwa mtu mzuri, si angekuwa na ruhusu waongee na mimi. Watoto wake ako na wao, huyo si baba yao, lakini anawaruhusu waongee na baba yao. So ni kukataa, labda ndiye anamuinfluence kabisa. Ama saa zingine naona kuna kitu wanaficha. Those kids wanakaa kama wako harassed. Naona anachangia pati kubwa sana. Juu angekuwa mama anaelewa uchungu wa watoto. Mama anafaa kuelewa uchungu wa mama kwa watoto wake. Ni mimi nimewazaa. They are not adopted. Ako na wake amezaa. Kwa
Kwa nini anawaruhusu waongee na baba yao? Si angekuwa na wakataza hata wake akae na wao, lakini bwana yake asiongee na wao, lakini wanaongea na yeye. Sasa wangu akikataa aongee na mimi, ni nini anawafanyia? Anataka maidi yao iwe aje, either wanichukie ama wasiwe stable in life. Hawataki mazuri. Hawataki mazuri hata kidogo. Mom, umesema by the time kwanza kijana alikuwa anaenda last born wako alikuwa campus, alikuwa St. Paul, si ndio? Na msichana first born alikuwa mkubwa. Mtu mwenye anaweza jiuliza, najua anauliza maswali yenye mtu anatazama anaweza jiuliza, anaweza sema, lakini hao si ni watoto adults, si wako na masimu na mavitu, si wao reach out to their mother, lazima wapitie baba ama huyu mama. Ni watoto wakubwa. Na ndio naonaga there is something inafichwa. Juu wako na simu. Labda wanakuwa threatened. Mkimpigia simu, labda nitawarudisha Kenya. Kitu kama hiyo. Juu saa hiyo kijana ako kasi, hiyo najua anafanya kazi. Msichana anafanyanga lakini on and off saa zingine. So naona ni kuna kitu inaendelea isiyo ya kawaida. Ile hawataki ijulikane. Naona wanawatumia kama msichana, unaona you can easily influence. So hata naonanga kama wanatumia msichana kulea huyu mtoto wake mdogo. Hiyo ndio naonaga, na ndio nimetokea in public. By the way, nimejaribu kupigia wasanii wenzao. Nikijaribu ku-reach out. Lakini ukimwambia story utaje majina, hiyo inaishia hapo. Hata hawataongea tena. Hata mwenye alikuwa amekwambia nitakupigia simu siku fulani ukuje, hiyo maneno inaishia hapo. Hakuna anataka kuongea juu ya huyo. Akisikia ni yeye nimetaja ni hivyo. Hiyo story imeisha. Ndio sasa ikabidi siwezi nyamaza tena. Ni the life of my children at stake. Sasa kama mtu wa 28 na 30 ni watu wazima, but they are not behaving in the normal way. So there is something being covered. Wakati ulitokea kwa mtandao, of course kuna kuanga na comments, kuna kuanga na watu pengine wanajua nini inaendelea. Umepata hint kidogo kuelewa huko New Jersey, huko Amerika, nini inaendeleanga juu sasa wewe hauna information? Watu wengi, ile maneno mingi nimejua kuhusu mpaka pale wanakaa, kule wanaonekana, kanisani nini. Hiyo imetokea kwa wale watu waliongea after nimeongea juu ya hii story. Sasa hata wale wameongea, wale wananijua ni wale wamesikia story, sasa wakaona imekuja in public. So hapo ndipo nilijulia hali yao. Wale waliongea kwa huyu Shiro wa Oakland, ndio walisema watoto hata tumewaona, lakini the girl tumeona there is something. By something wanamaanisha kitu kama wakiwaona wana wako sawa, lakini wanaona the girl is not very okay. So tukiongea finally dikawabia alikuwa a bit special, not extreme. Juice is everything. Utanotice tu kwa reaction yake labda akiongea. Sasa juu umepata watu wenye wanakupatia information ya tunaonanga church, tunaonanga huku mtaani, haujapata mtu anakuambia wako sawa, pengine nini inaendelea, kijana umejua kwaje? Nili insist wapewe wanipigie, lakini na wakapiga a video call. Lakini vile wanaongea unaona wanatazama padi moja. Mara ya kwanza wakagive an excuse, wanaenda kasi. So hatukuongea. In fact ni salamu tu. Hivyo. Si kupewa namba yao ni wapigie. Hata hii wanatumia inawekwa card. The second time wakapiga na simu ya kijana. Of course tukaongea kidogo, lakini unaona anaangalia hivi kuna mtu amesimama hapo.
So ni kama ni wao sasa anataka kutumia wa intimidate sasa ndio nitoe hii story kwa social media. Lakini siwezi itoa. Sikuenda kwa social media juu ya mse. Nilienda kwa social media juu ya hawa watoto. They might not understand. But it's for their sake. Imenifanya nioge. Hebu tuambie, after so many years yenye ujaona watoto wako hata na macho, hiyo feeling ya kwanza yenye uliona watoto wako kwa hiyo video call, ulifeel aje kama mama? Of course nilisikia vizuri kuwaona. Nikaona vile naambiwa wako alive, wako sawa. Juu at one point nisema labda hata hawako. Juu hakuna mtu anaruhusu aongee na wao hata kama sio mimi wengine. Of course it gave me a kind of utulivu kidogo. Nimewaona wako hai. Lakini kwa nini hawaruhusiwi waongee na mimi independently? Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua. Naona sasa alitumia watoto waniambie nitoe hii story kwa social media, lakini siwezi toa. Sijapata haki yao na sijapata nini ile purpose ilinifanya niweke hii haiko until I have full light to these children. Mom, kila mtu ama wazazi wakipata watoto, kuna venye wanakuanga wamepicture venye watalea watoto wao, waone wakienda milestones, waone wakigraduate, waone wakipelekana marorashio. Wewe ukikuwa huku kijijini na uelewi hata watoto wako milestones gani wanaenda, una feeling aje kama mzazi, na ni ndoto gani ulikuwa nazo kwa watoto wako? Of course kama kijana alikuwa sharp, bright. So ukisikia ako at that age, bado anakaa na baba yake, na ukisikiliza hakusoma, so unashindwa. Of course inaniuma. Nikiwa at that age najua nilikuwa nimeprogress. By the way, I had already bought a land, not one. Ile niliweka jina yake ni ile nilitumia hiyo nilitumia jina yake ndio nilitumia loan ya bank. Of course inaniuma kama hawa progress. Huyu mama ameenda amepeleka wake private university, mtoto wangu anafanya kazi, si ni yeye analipa? Si anawasaidia kulipa, wako kwa nyumba moja, wanalipa marenti pamoja na wanalipa school fees pamoja. So of course inaniuma. Juu naona hakuna progress ya iko kwa maisha ya hao watoto. Unasikianga aje ukiattend kama graduations na marorashio huko, ama ukiona zikihappen? Of course nakumbuka, naona angekuwa hivi, angekuwa amefika hapa, and now my worry, what are they doing with my daughter? What are they doing? So hiyo ndio inanikera. In fact nilifurahi kwa show moja, watu wa nyumbani wameanza kuongea, wanaweza kupiga simu nikiwa live kwa Shiro, walipiga simu. Nasema we know the story. Hata anataja hata mabrother sao, anataja wale watu wako wamezunguka hapo kwetu, anawaita na majina. Abia huyu mama anaongea ukweli. Tunajua hii maneno. Na ndio akafichua siri, akasema hata wale walikuwa wamekuja hiyo siku nilikuwa wamekuja kujua boma, huyu mama anaolewa, hii ni ndoa yake ya 4 na ni watu wa kwao wanasema. Huyo famous gospel artist ni ndoa yake ya 4. Ndoa yake ya 4. So wanamjua, hata walikuwa kuja kuona ni msemo gani huyu, hafikiri ni nani huyu anachukua kama bibi. So ile inanikera ni watoto tu. Kwa hivyo mom, umesema hata kwa hiyo video call kuna wakiongea unaona wanaangalia ni kama wako. Kuna mtu amesimama. Swali yangu ni wewe kama mom unaona ni kama wameholdiwa against their will uko America na your ex-husband? Siwezi sema hivyo. Juu dream ya mtu wako na anataka kufanya mambo, anajua kuna opportunities huko. Tena kama aliwafairia na makaratasi yake, wako legally there, labda wako na green cards. So mtu wako na green card anaweza fanya mambo mingi.
mzuri. So inaweza kuwa wakienda walikuwa naona ni kitu mzuri, watasaidika. So lakini saa hii sasa wakiongea juu naona their reactions ni kama kuna mtu amesimama hapo, you must say this. Na sana wanatumia kijana kuongea. Juu msichana ako hapo, lakini labda wanajua naweza ongea nini. Ongea sana. Saa hii inaweza kuwa, unajua sasa hii yetu ni international media. Inaweza kuwa watapatana na hii episode huko New Jersey. Unaweza taka huyo ex-husband ajue nini na watoto wako wajue nini? Sana hata ningetaka mtu anaweza kuwasaidia. Anything relating to children. They are not children but they are grown-ups. But ajue hali yao. Juu ni kama baba yao. Kama haoni ni damu yake, awashughulikie in the right way. Sioni kitu naweza mwambia asikie. Juu by now, juu hata nasikiaga akienda mahali kama kuna mafunction, habebagi hawabebagi watoto wangu, anabeba hao wengine. Mostly nafikiria ni juu anajua wataenda wakutane na watu wanaweza waambia kitu. So ndio hatakagi awa expose kwa people wale wananijua. So watoto wako unaweza taka wajue nini kuhusu mama yao, kwa sababu umesema ni kama wamefidiwa a lot of things kuhusu mama yao. Wewe from a mother's mouth, unaweza taka watoto wako wajue nini kuhusu wewe, na message gani unaweza watumia leo maybe ukiangalia pale? Vile ningetaka wajue, kwanza kabisa na wapenda, niliwazaa, niwalea, alienda na nyinyi mkiwa na nini, they were that age after form 4 they are 18 around there. So alienda na nyinyi mkiwa watu wazima, na wakati ule wote tumekaa na nyinyi hamujai nisikia nikisema kitu negative kuhusu baba yenu. I've always covered up everything. Nikinunua kitu nawaambia ni baba yao amenunua. So ningetaka wajue, especially my son, simama kwa miguu yako. Soon you have your family. Ungependa bibi yako atritiwe aje? Ungependa watoto wako watritiwe aje? So ndio ningetaka kuwaambia wajue wako na maisha yao. Hawajui hiyo ndoa ya hao wawili itaendelea mpaka wapi, ama ni nini kinaweza tokea. Kwa hivyo ningewaomba wajaribu ku have an independent mind. Waangalie life independently. Na kwa huyo msanii anaiba nyimbo za Mungu na nini, lakini hakuna ugu ndani yake. Hakuna. So kama anataka kutokea kama mtu wa Mungu, wacha tuone ugu ndani yake. Juu ni yeye angefacilitate mimi niongee na hao watoto kama mzee ndiye ako na shida. Kwa hivyo kama anajiita mtu wa Mungu, wacha tuone ugu ndani yake. Na huyo baba ya watoto wako? Baba ya watoto wangu ni hivyo, tunaambia kijana, sijawahi sema mambo mabaya kumhusu kwa watoto. Nothing. Hata saa ile tulikuwa tunafurugana wakati wa sister yake alikuwa kwetu, sijawahi. Kila kitu tunaongea positive. Saa hiyo wakinyimwa kitu naambia kijana, wacha kwa nini usigoje baba yako apige simu ndio umjulishe ni nini unataka. Wacha kuuliza huyu juu anakataa, anasema hakuna pesa na ametumiwa. So gojea baba yako apige, umwambie ni nini unataka, ni kitabu gani unataka kununuliwa, abia baba yako. Ndio sasa akiongea ataambia sister yake akununulie. Kwa hivyo hujai nena mabaya kuhusu? Hapana, sijawahi. Even when wakati huo tulikuwa na hizo struggles mingi, kijana alikuwa sharp kwa mafikirio yake, anafikiria mpaka ananiuliza kwa nini unakaa kwa hii ndoa.
why don't you think of divorce? Aliniuliza hiyo swali. Juu anaona, anaelewa. Hakuna maisha tunaendelesha mbele tukiwa pamoja sasa. Wakati huo sister yake alikuwa kwa nyumba. Mtu akisikiza hiyo story ni story yenye ni very depressing kwa sababu kulose properties, kulose watoto, kulose life yenye ulikuwa umejibuildia from scratch, unarudi zero. Una coping aje na your mental health na nini wewe inakupea hope ya ku keep going na life hata ukipitia magumu? Kwanza kabisa nilijua Mungu nikiwa mtoto mdogo. Nikuwa mdogo. So in life nime learn ku trust in a power that is not seen. Again, kutokea wakati huo, God gave me my friend. Ule alikuwa anaweza kuresist. Hata mumwambie nini. Hakuwa anaondokea. Wengine walikuwa wananiambiwa akioniongelesha, ni wao wananipea advice, wanaondokea. Lakini she has been there. Saa ile nimeshikwa nipelekwe jela, nilikuwa kwake. Mpaka katoto kake ndio juu niko kalifungua mlango ya nje. That girl cried. Alikuwa anasema, "Mom, ni mimi nilifanya auntie ashikwe. It hurt her." So nimekuwa na watu wamenishikilia, a family. We came here, she got married. She never left me. So I've had somebody who has walked with me in this journey. Saa ninasikia sasa tukiendelea na nipe hope hawa watoto. They will look for you one day. Juu hujawahi ubaya wa baba, wacha aoge, lakini siku moja itamkula. Pole sana. Pengine kwa sababu wewe umepita hiyo safari na unajua ikuwe ni nzuri, ikuwe ni mbaya, tukosangi kudraw lessons from every journey. Wewe unaona, ukirudi nyuma, unaona mistakes zako ni gani pengine kwa hiyo ndoa ama kwa hiyo lifestyle, na unaweza advise nini wasichana wadogo wenye wanakutazama sai? Kitu ile ningetaka kusema, hata ukipendana na mtu, usifikirie tu mambo ya upendo. Angalia bali. What if this happened? How far naweza trust huyu mtu? Nimeona examples sasa kama yangu. Nimeona examples ya watu wamelia juu ya kutrust sana. Unaona kama mtu ni malaika. Hakuna malaika hii duniani. Malaika ni wa Mungu. Kwa hivyo, don't trust everything. Ati ukiambiwa hivi unafanya. Juu unaona uzuri. Saa zingine hujui roho ya mtu. Anaweza kuwa ako kwa maisha yako for a certain, ako na purpose ile imemuleta kwako. Na once ame-accomplish, that will be your end. Especially kuhusu properties. Be a bit careful. Be selfish. Jipende. Wacha kuona mtu kama ni malaika ati ukimwandika jina mtakuwa sawa. Nini una regretting sana? Ati nini na regretting sana? Ni hiyo kutrust mtu kwa njia hiyo. Nilikuwa na pure heart. Sikuwa nafikiria mambo anaweza nigeuka. Na sasa hata hiyo ya kukuja na mtu nafikiria ni mtu mzuri na abiwa watu wale wanaona ndio. Kwa nini ufikiriagi kitu juu ya huyu? Sema no, ni family friend. So sikuwa naona tena vile tumekuwa na yeye, tumetoka mbali na huyu mse from the village, vile amekuwa kwa kanisa, vile nini. Kuna mambo singefikiria rahisi ati anaweza nifanya. So nilikuwa nimetrust. Roho yake ni safi, lakini haikuwa safi kwangu. Sawa. Najua sasa kuna watu wanatazama na maybe wanaweza taka kukuassist in any way, pengine unaweza tuambia wewe from your
own perspective, unaona ni usaidizi gani hawa Wakenya wote watakuwa wanatazama wanaweza kusaidia nayo? Ile njia wanaweza kunisaidia nayo, juu kwanza nataka haki ya watoto. Kama kuna mtu ako na lawyer anajua anaweza deal na mambo ya watoto. Kitambo nilikuwa nafikiria juu wako over 21 hakuna kitu inaweza fanywa, but of now juu ya kuongea nimejua kunaweza kuwa na kitu kama hiyo. Naweza pata rights ya kuongea na wao. So kama kuna mtu anajua lawyer mahali fulani anaweza saidia in that matter, mimi naweza furahi. Iko already in the iko kwa internet already. Ni 0720 681 007. Asante sana, na tumai watu wata come through, mwenye anaweza kusaidia hiyo lawyer, mwenye anaweza hata therapist, kwa sababu umepitia vitu mingi sana na kuona hata ukiongea unajaribu sana usilie, naona unafungia sana a lot of pain, na naomba God akupe peace of mind na utakuwa sawa. Eventually kila kitu ita work for you, si ndio? Kwa sababu ulikuwa unafanya vitu out of love and out of innocence. Au kwa unajua inaweza fika hii time ukuwa ati unanyang'anyana watoto na mtu mwenye ulipenda sana kwa maisha yako, si ndio? Umesikia aje kushare history na sisi leo? Well, mzungu alisema a problem shared is half solved. Inaondoa mzigo, enda ikiondoa hiyo mzigo. Saa ile watu wananipigia wanasema tulikusikia fulani tuko nyuma yako, wananiambia unaweza fuata hawa watoto, unaweza pata haki. It is giving me hope. Na ninajua haki itatendeka. Asante. Sawa, asante sana, na tumefurahi kuketi na wewe leo. Na yetu ni kukuishia peace of mind na a lot of grace. Na eventually nitafurahi kusikia sasa una access watoto wako, pia hata wakivuka hizo milestones za vitu kama marriage, wasenye wana progress, you are also involved, kwa sababu that's the joy of a mom, si ndio? Asante sana na ubarikiwe. And to you, our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. I know it has been a difficult one, but I hope that you have drawn a lesson or two from her story. Remember that her number will be on the pinned comment below. Kindly, any lawyer who can be able to assist her in the way that she needs to be assisted, it will be highly appreciated. Until next time, my name is Jeremasi. Just keep it Tuko.